Sasa hili ni moja ya madaraja ambayo yalikuwa yajengwe kwa sababu katika kipindi cha mvua, na actually kwa madaraja kama haya nadhani hii iliyotokea ilikuwa ni mwendelezo, lakini kumekuwa na changamoto naambiwa tangu barabara hii imekuwepo, ambayo ni barabara ya miaka hiyo ya mkoloni, na ilikuwa imejengwa drift hapa chini ambayo mpaka sasa hivi ipo, ambayo hata mvua ikinyesha hamna. Tumewasikia wananchi kwamba katika kipindi chote mvua ilikuwa ikinyesha hakuna mawasiliano kati ya kijiji cha Chilonwa na kijiji cha Nzali, na hivi ni vijiji vimoja ambavyo vimetenganishwa tu na hili bonde. Sekondari iko huku, kwa hiyo ikinyesha hakuna mawasiliano. Lakini serikali katafuta fedha, Mheshimiwa Rais akawezesha miradi hii kutekelezwa, miradi mingi ambayo takriban nchi nzima inakwenda kwenye bilioni 800, na huu mradi una bilioni zaidi ya 14 kurahisisha mawasiliano ambayo yalikuwa katika kipindi chote cha mvua. Sasa ukiangalia ujenzi, nadhani ujenzi umekwenda vizuri, tuko hatua nzuri, na naambiwa tarehe 30 wanatakiwa wakamilishwe, mwezi Desemba wakamilishe. Tunaona ubora unaonekana. Sasa kwenye hizi hatua za mwisho ni muhimu sana, hasa ambapo wako sasa kuhakikisha kwamba hizi nguzo zinakaa vizuri, kwa sababu maelezo ni kwamba watu ambao pengine hawajafika hapa wajue tu kwamba hapa Nzali na Chilonwa tunaambiwa wananchi kwamba ndio maji yanayotoka bwawa la Hombolo, lakini ieleweke pia kwamba maji yanayokwenda bwawa la Hombolo ndio yanayokusanywa mji mzima wa Dodoma, yanakuja Hombolo, yanakuja kupita hapa Nzali, Chilonwa, yanakwenda eneo maarufu Chalinzenyama. Kuna hizi approach roads ambazo mmeinua kuzuia ili daraja liwe jembamba, lakini eneo ni kubwa sana ambalo limejengwa kwa maana zaidi ya kilomita 1.5. Sasa mimi niombe wenzetu wa Chiko wakabidhi mradi hiyo tarehe. Mheshimiwa Naibu Waziri, daraja hili litakuwa na manufaa makubwa sana, kwani lipo katika barabara inayotokea Chamwino ambayo inaunga na barabara hii inaunga na barabara kuu ya Morogoro, na kwa upande wa huku inaenda mpaka Dabalo Itiso, baadaye inarudi Chenene ambapo ndio inaungana na barabara ya Arusha. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana. Kwa hiyo kwa serikali kuamua kutatua changamoto hii, tunaamini itatosheleza wingi wa maji ambao unakuja katika eneo hili, na hivyo kurahisisha shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi. Waziri, utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa umefikia 90% za utekelezaji, na kazi zilizobakia ni kama hizo tulizoziongelea, lakini vile timu ya supervision ya TECU ya mkoa ipo karibu kwa ajili ya kusimamia kazi zilizobakia na kuhakikisha zinafanywa kwa ubora na kukamilika kwa wakati kwa muda huu ambao umebakia. Leo niamue kukagua barabara ya mzunguko wa nje ya mji wa Dodoma, yani Dodoma Outer Ring Road. Ni baada ya kuona kwamba mji wa Dodoma sasa hivi kumekuwa na magari mengi sana. Na kwa nini hizi barabara ambazo tumezijenga za mzunguko zisitumike? Na actually ndio ulikuwa msukumo mkubwa. Na baada ya kukagua, nadhani kuna mambo ambayo tunatakiwa muyafanye watu wa TANROADS na watu wa mkoa wa Dodoma. TANROADS lakini makao makuu. Barabara hii hapa tulipo ni Mtumba, na pale mbele kabisa kama nadhani hata kilomita 1 ifiki ndo barabara ambayo ni junction ama makutano ya barabara ya Dar es Salaam ama Dodoma kwenda huku Veyula, kwenda Arusha Road, ambako tumekagua barabara imekamilika yote kwa maana ya barabara ya kutembea, yani lami imekamilika. Lakini vilivyobaki nadhani ni kuweka alama za barabarani, alama za usalama, kuweka taa za nje, lakini pia kuweka maeneo ya kutembelea ambayo hayazuii magari kutembea kwenye barabara, kwa sababu barabara kimsingi imekamilika, na hata wajenzi ambao ni CCECC wamekiri kwamba barabara kutokea hapa Mtumba kwenda Arusha Road pale Veyula
kwenda Nala imekamilika. Naibu Waziri, tuko hapa eneo la Mtumba, ni sehemu ya barabara ya Dodoma Outer Ring Road, barabara ya mzunguko wa nje wa jiji la Dodoma. Hii ya mzunguko ina jumla ya kilomita 112.3, inaanzia Nala, Veyula na kuja hadi hapa Mtumba, naenda Ihumwa Dryport, Matumbulu na kurudi tena Nala kukamilisha mzunguko huu wa kilomita 112.3. Mradi huu unatekelezwa na wakandarasi wawili wa kampuni za Kichina. Package ya kwanza inatekelezwa na mkandarasi CECC ambao ana sehemu ya barabara yenye urefu wa kilomita 52.3. Lakini sehemu iliyobakia ya kilomita 60 inatekelezwa na mkandarasi AVIC. Utekelezaji wa mradi huu unaendelea vizuri kama unavyoona Mheshimiwa Waziri. Mpaka sasa kwa ujumla iko kwenye asilimia 93 ya utekelezaji.